kila kitu tunachokiona katika dunia hii kwa sasa sio kwamba kinafanyika kwa sababu ni maajabu ama kinatokea tu bora kimetokea. Hivi ni vitu wa vimepangwa. Ili ulimwengu uende kulingana na vile wale wanaoendesha wamepanga, inabidi waweze kufanya revolution, wakaweze kuleta vitu vya kusingizia ama vitu vya ukweli ambavyo wao wanajua wakifanya kuna sababu gani. Hapo ndo ulimwengu umefika kwa sasa. Kwa hiyo unatakiwa ukue makini sana na utumie jicho lako la tatu kuona vitu. Mimi kile ningewasihi watazamaji hasa wa Afrika, tuache kuona vitu kupitia macho ya kawaida, la sivyo tutaangamia wengi sana. Tukue watu wa kuona vitu katika jicho la tatu. Sio kila kitu kinafanyika katika ulimwengu huu basi unachukulia tu ni science na teknolojia ama ni habari tu, vyombo vya habari vimesema na vitu kama hivyo. Kuna watu wanaendesha ulimwengu kwa njia tofauti sana, na kila kuchao wanapanga kuona kitu gani kitafanyika. Kwa hiyo ndugu zangu Afrika, natumia platform hii kuweza kuwafahamisha haya, kwa sababu amini usiamini, as you're talking right now, our world is not the same. Kuna mambo yatatokea from now, na tusipokuwa makini sana utapata kwamba itakuwa ni mwisho wa watu wengi sana. Tuanzie kwa kuzingatia imani ya Afrika na mambo mengi sana tuzi tukazungumza kwa sasa, lakini fuatilia zaidi, tutakufahamisha zaidi mtazamaji.